Yo, what's good, ladies and gentlemen, boys and girls, kama da, it's your boy Eddie Voke 254, and I take this opportunity to invite you to the most anticipated events zitakuwa zina happen pale Kasa from 3rd all the way to 6th. So tutakuwa na orientation for the new students wenye watakuwa na to join ku explore the new careers and new skills in our courses, na pia tutakuwa na orientation for the current cohort wenye wamekuwa kila na sisi for the previous 3 months. So make sure una come through pia wewe. Tutakuwa tuna provide food, accommodation, entertainment. Kwanza hapo kwa entertainment, tume invite the world best choir, gracious choir, all the way from South Korea. Na pia huku Kenya kama dao, tutakuwa na guardian angel, atakuwa na wakilisha, alafu tutakuwa na masimasika, among others pia watakuwa na come through ku make sure wana entertain wase kwa hii event venye inafaa. So make sure una come through. Registration fee ni thao peke yake. Then sasa tutakuwa tuna offer accommodation, food na kila kitu for the all the period yenye tutakuwa na event. Brother, ibadilike. Brother, ibadilike.